Wapendwa wasikilizaji wa Radio Tabora FM, karibuni sana katika tafakari yetu ya neno la Mungu. Leo ikiwa ni tarehe 30 ya mwezi wa 12 mwaka 2023. Siku ya sita katika oktava ya kuzaliwa Bwana. Masomo yetu ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza linatoka kutoka waraka wa kwanza wa mtume Yohane kwa watu wote. Sura ya pili aya ya 12 hadi aya ya 17. Na somo letu la injili linatoka kutoka injili ya mtakatifu Luka sura ya pili aya ya 36 hadi aya ya 40. Karibuni sasa tuisikilize somo la injili. Somo la injili ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya pili aya 36 hadi aya ya 40. Siku ile palikuwa na nabii mke, jina lake Ana binti Fanueli, wa kabila la Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka saba baada ya wanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki katika hekalu ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake. Basi walipokwisha kuyatimiza yote kama yalivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareti. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima, na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neno la Bwana. Wapendwa wasikilizaji, masomo yetu yanatutafakarisha juu ya neema ya kushinda ulimwengu. Mtume Yohane katika waraka wake wa kwanza sura ya pili aya ya 12 hadi aya ya 17 anatuambia kwamba kwa njia ya Kristo tumesamehewa dhambi zetu. Hali kadhalika tumemjua Mungu Baba, na pia kwa njia ya Kristo tumepewa nguvu ya kumshinda mwovu shetani. Basi ili tuzidi kubaki katika ushindi huo na furaha ya Noeli ya kuzaliwa mtoto Yesu, ambaye ufalme wote uko mabegani mwake, nasi tunapaswa kutoshikamana au kutotawaliwa na malimwengu. Na baadhi ya mambo hayo ya kiulimwengu ambayo hupoteza uwepo wa Mungu kwetu ni tamaa za mali, ubinafsi, chuki, wivu, masengenyo, majivuno, uasherati na ushirikina. Wapendwa, haya yakiwepo katika jumuiya na familia zetu hupoteza ladha na hamu ya kumtumikia Mungu, na zaidi sana hupoteza hata uwepo wa Mungu katika familia na jumuiya zetu kwa ujumla. Wapendwa wasikilizaji, ili furaha hii ya Noeli iendelee kuzaa matunda mema na mazuri katika jumuiya yetu, tunapaswa kuwa watu wa sala, kufunga na kufanya matendo ya huruma kwa wahitaji wa aina mbalimbali. Na katika somo la injili, ili kuushinda ulimwengu, tunaalikwa kuwa kama nabii Ana binti Fanueli wa kabila la Asheri, ambaye ni mjane
na mzee mwenye umri wa miaka 84 aliyedumu hekaluni akimtumikia Mungu usiku na mchana kwa njia ya sala na kuomba. Na katika kumtumikia Mungu anashuhudia wokovu wa Waisraeli kupitia Masia, yani Yesu Kristo aliyetolewa hekaluni. Wapendwa, tunaalikwa kuwa watu wa kusali daima, tuimarishe uhusiano wetu na Mungu zaidi ili kuushinda ulimwengu na kuurithi ufalme wa Mungu. Zaidi sana, ili tuzalie upya katika Kristo, tunaalikwa kuwa watu wa kushiriki katika sala za jumuiya na adhimisho la misa takatifu ambalo ndilo chemichemi na kilele cha maadhimisho yote. Wapendwa, pia tunapoelekea mwishoni mwa mwaka huu, tuzidi kumshukuru Mungu kwa mema mengi aliyotujalia. Na kushukuru ni kuomba tena. Tumombe Mungu pia atuvushe salama mwaka unaofuata wa 2024, huku tukiwa na afya njema ya mwili na roho, ili tuweze kumsifu na kumtukuza Mungu siku zote za maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii ya neno la Mungu imeletwa kwenu na Frateri Paulo Mao kutoka Jimbo Katoliki la Mbulu, ninayesoma masomo yangu ya teolojia mwaka wa 4 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala iliyoko Jimbo Kuu la Tabora.